Ako wapi yo mtoto mwasema? Si umlete hapa. Tuone kana nifanana. Si muende si ukuje na yeye hapa. Kana nifanana ni sawa ni wangu. Kama nifanani wewe enda pale unaenda. Mimi sikujui. Kwani mtoto hizi fanana na mamake? Si ni shauri yako kana nifanana na yeye kana kana na yeye. Sasa fanani na mimi nataka nikubali ni wangu huko. Yeah. Aje. Wewe shughulika maisha yako pale ulipatia mimba wewe ndio unajua. Wewe rudi tu na huko. Sasa kujui. Sijai kuona. Sio ni date demo. Si mimi ni mweusi wewe ni mweusi. Sio unataka tupelekane wapi? Mimi ni date demo mweusi. Sio mtoto mweusi aje. Like hata wewe sujiangalie. Like mimi. Sote yenye mimi ni kukatu hivi niko na ni wewe tu ne. Gai, ulirogwa. Ulirogwa wewe. Sijui. Maybe. Wewe ni kwa tu kuna tu shida kwa akili wewe. Mimi. Eh wewe. Na wewe. Nikakaa hivi hata siwezi kuwa mlevi nipatane na yeye. Hata sidhani. Hiyo mtu inaenda kusema hapo, wewe jua pa ulipata hiyo mtu hii, ujue babake umtafute na huko. Mwende mpatane na huko. Wewe hata labda ni tai. Tu unafanya kazi kwa klabu ukaenda ukaekewa mchele. Ukaenda kupewa ball na huko kadhani mimi. Kwa klabu ya kwetu. Unafanya kazi kwa klabu ya kwenu. Sulie. Rago lia, lia. Sulie. Chata nimalize maji nikuwekea hapa machozi uende na. Lia. Hakuna mtu inajua. Saa. Hiyo mtu yeye ndo mtafutia babake. Saa. Ndiye mtafutia. Kwani wewe ni? Mimi niko hapa kutafuta msia ananipenda, msia atanizalia, lakini si wewe. Saa. Kama nataka siuseme tu nataka. Inaweza taka. Kama nataka mtoto mwingine siuseme nataka mtoto mwingine. So unajua uko na mwingine, si ndio? Natafuta baba mtoto ya. Nimekuleta hapa. Una nini nimekuwa nini nimekuleta hapa? Sikenye nimekuleta ndio imenileta. Oh, mimi nimekuja kutafuta mtu. Wewe umekuja kufanya nini? Mimi sijui. Unaniuliza kada. Ni si hiyo kejo umekuja kutafuta tu pia mimi nimekuja kutafuta. Alafu nikakuja nikakutana na wewe hapa. Wewe ni nini wewe? Asi basi ulikuwa umekuja kutafutia mtoto wa baba yake. Huko umekuja kunitafuta mimi? Kwani wewe ni? Wewe ni? Mimi naweza toka tu kwa na story alafu nikuje ni make up a story. Si ndio? Mimi sijai kuona. Una boo. Siwezi nikubo. Mimi hata mimi ni bambi. Hivi nyo nakaa hata unibambi, hata unifraishi, nawezi nifraisha. Hakuna kitu kizuri naweza ona kwa kwa kia nani. Saa. Saa. Unaambia nani hivi? Siniwe, unadhani naambia nani mwingine. Unadhani wendo mwanaume peke yake dunia. So unafanya nini hapa? Kama ulikuwa unajua hivyo singeenda utafuta mwingine. Sipa najua naenda kukutana na kitu kama wewe. Tu after umeniona ndo unanitaka. Ati nakutaka. Mimi nikutake. Kama ndio umekumbuka kwa na mtoto, alikuwa pa. Mimi. Hivyo ndo venye umesharuka wasichana wengine huko nje unakuja hapa. Msichana gani? Umeona na msichana mwingine? Si tabia zako ndo unakuja unatuonyesha hapa wewe. Ndio ukiongea vitu hata hujielewi. Ati sijielewi mimi naweza kuja ni make two story hapa wewe. Wazi nakujua. Na swali zako venye umeanza hapa. Kutunga tunga maswali za uongo. Tunanibu. Sina sawa. Hata ningeambiwa ni wewe ndo unakuja kukuta hapa hata singekuja huko. Sina sawa. Sio tafuta mzee mwenye anakubamba. Una boa lai. Sio tafuta mzee anakubamba au baki home kicheza na hiyo mtoi. Kwanza mimi natoka hapa. Sio endo mnyonyeze sasa hii najua nalialia na huko. Unaongelesha nani hivyo by the way? Si ni wewe. Unaongelesha nani hivyo? Unataka nifanye? Sasa hizi vitu ndogo ndogo hapa ndio nakupea kiburi. Si ni pesa yangu. Kiti ni pesa yako. Wewe tuko na pesa. Pesa umetoa wapi wewe? Umeona kitu kama hiyo umeona chakula kai. Wewe sasa umekuja ukaipata hapa wazi. Inakushtua kiburi umeeka huko juu hata una kitu. Kwanza hadi nahurumia msichana mwenye anaenda kukudate. Woi Mungu. Huyo sasa amepotea hata kukushinda. Mtenda kipotea huko nyi wote. Lost souls together. Sio ndio shida. Shida gani? Hauna kitu. Haunijui. Sasa ukuambiwa tu kweli unasikia vibaya. Ni nini? Hakuna kenyuko nayo.